Daktari, County Government ya Lamu, Dr. Gathoni, ninasikia kwamba kuna hospitali ulifunga-funga kwa sababu ya kutokuwa na usalama. Tafadhali, polisi wako hapa, Chairman National Police Service Commission yuko hapa, jeshi letu liko pale, chief tumekuajiria, hata nimekuja na driver ambaye anasema, wewe unajua hata mimi kwangu mkubwa yuko, kijana wangu ndio chief. Nikasema ala, nikampigia salute. Kama chief sasa yuko, mbona tuwatoe madaktari? Tafadhali, kwa wakati huu wa COVID, labda kuna watu wetu naumia kule ndani. Tuwapeleke madaktari huko, tutawachunga. Kama vile tulisema tutawachunga walimu, hata madaktari, tutawachunga on a 24-hour basis. So tafadhali tusaidiane. Ili tukimaliza hii COVID-19 huku sehemu za mijini, hata mashambani, iwe imemalizika. Ama ni namna gani wananchi? Iwe ni hivyo. Shule ndio itatoa wale wataalam watakuwa katika port. Sio siku nyingi, tukianza form 1 mwaka ujao, miaka 4 baadaye, chairman, utaona vijana watatoka hapa wako ndani ya port. Labda ni hawa. Labda ni hawa. Kwa hivyo nashukuru sana. Tunataka kuhakikisha kwamba wakati tuanze kuchimba msingi wa kujenga ukuta, kwa sababu serikali imekubali kwamba itatoa pesa za kujenga ukuta wa shule hii yote, chairman. So tutaanza kujenga ukuta, alafu tutapanda maua, tutafanya nini, tutairembesha, ili wakati tunaweka jiwe la msingi tunaona kweli shule imeanza. Unajua Al-Shabaab, two recruiting areas only in the coast. Wana recruit Lamu, Kwale, wana recruit Lamu. So hii shule ni shule muhimu sana, kwa sababu vijana wetu wanapotoshwa, kwa sababu wanaambiwa mazuri yako kule, hayako wapi? Hapa. Na unaona mazuri yako hapa. Na hayako bwana, sisi hapa kuna shule nyingi. Na hazijaanzishwa kwa mtindo na style kama hii. Zimeanzishwa kwa njia zingine. But hii, mimi kama mwenyekiti wa National Police Service Commission, niliombwa kwa sababu ya uhusiano wangu mkuu na vyombo vya usalama katika hii county na region, ili niweze kuwashikilia na kushikilia your county security committee involvement kwa muda wa takeoff. Then wakati sisi wote tumeona shule imefika kiwango, sisi tutakaa chini na bwana sisi yako hapa, na ofisi ya mbunge iko hapa, na wazazi wako hapa, tuseme sasa huyu mtoto amefika ile winning, ili aweze kutoka kula uji na maziwa, akule nini? Chakula ngumu. Njema, na pengine wale tutakaotuma kuenda kuangalia hao wasiokuwa na nia njema ni kina nani, hao ndio tutaacha kwa msipi. Mimi kama mwenyekiti, jukumu langu ni kuhakikisha kwamba hili lengo la kuweka hawa vijana nguvu ili wanufaike na miradi ya serikali imetimika. Na hiyo ndio zote, kama viongozi hapa tuko tayari kushirikiana, tuinue hii jamii ya Waboni kuenda pande hii kilomita mingi, na pia wale pia ambao wako mbali ya hapa, sababu hii shule itakuwa na primary, secondary ndio hii, na tutaendeleza technical. So ukitoka hapa wewe uko na ujuzi kamili wa kwenda kwa port na kwenda pale na kuweza kufanya parking ya meli. Uko na ujuzi kamili ya kutoka hapo na kwenda kufanya machine operator. Either ni tinga, either ni kufanya kazi nyingine, na utaona manufaa yake kwa muda mfupi. Na ni mzuri hiyo, wazazi muelewe kwa nini hii shule tuko nayo tu hapa pia na Kwale. Sababu matatizo ya usalama hapa tunayajua. Hii barabara ilikuwa ipitiki. Barabara tumetengenezwa mzuri, lakini kuna wale magaidi ambao hawapendi kuona maisha. Ukienda hivi ufiki Bodhei ama ufiki Kiunga. Kwa hivyo, kwa sababu ya tatizo la usalama na uhusiano mzuri wa jamii na polisi na jamii hii, shule hii tusiweze kuigraduate haraka sana nje ya mikononi ya vyombo vya usalama. Kwa sababu bwana sisi hapa kuna shule nyingi, na hazijaanzishwa kwa mtindo na style kama hii. Zimeanzishwa kwa njia zingine. But hii, mimi kama mwenyekiti wa National Police Service Commission, niliombwa kwa sababu ya uhusiano wangu mkuu na
vyombo vya usalama katika hii county na region, ili niweze kuwashikilia na kushikilia your county security committee involved. Yule muhimu sana, kwa sababu vijana wetu wanapotoshwa, kwa sababu wanaambiwa mazuri yako kule, hayako wapi? Hapa. Na unaona mazuri yako hapa na hayako kule, kwa sababu wale ambao wamekuwa kienda huko wamerudi hapa wakisema kule ni tabu, hapa kuna manufaa. Tuweke vijana wetu nyumbani kwa kujenga hii shule na kuhakikisha kwamba wote wanasoma, na hiyo basari ambayo county government inatoa iwe na faida kwa vijana wetu, iwe na faida kwa vijana wetu. Na kusudi kabisa ya hii shule ambayo rais ametupatia ni kwamba vijana hawa ambao wameongea hapa na vijana ambao wako kwa hii shule ya primary ambayo iko hapa na Bodhei, vijana wapatikane shuleni. Na kama hauko shuleni, uko mahali kazini kwa miradi ya serikali mingi inayoendelea hapa, ujenzi wa mabarabara, ofisi ya mbunge na ofisi ya county iko na miradi mingi. Kuna mradi wa port na kuna kazi mingi zaendelea. Na ili upatikane hapo ukifanya kazi, ujuzi utatoa kwa hii shule. Sijui kama vijana tunaelewana. Kwa hivyo hakuna kijana atapatikana msituni tena. Msitu tutaachia wale wanaolima, pengine na wanyama, na pengine watu wasiokuwa na nia njema, na pengine wale tutakaotuma kwenda kuangalia hao wasiokuwa na nia njema ni kina nani, hao ndio tutaacha kwa msipi. Mimi kama mwenyekiti, jukumu langu ni kuhakikisha kwamba hili lengo la kuweka hawa vijana nguvu ili wanufaike na miradi ya serikali imetimika. Na hiyo ndio zote, kama viongozi hapa tuko tayari kushirikiana, tuinue hii jamii ya Waboni kwenda pande hii kilomita mingi, na pia wale pia ambao wako mbali ya hapa, sababu hii shule itakuwa na primary, secondary ndio hii,